Ngobo. Kobole. Jesus. Where are you going? Wewe hakuna msiana hiyo kitu. Mimi niko na kamoja. Yangu nilitupa. Ile kitu nimeshaikalia comfortable buda. By then ni ile molo line shato ile mnakaa. Mnakaa wasilesa mkai wengi. Wasilesa. Unaelewa? Nimefika nimejipiga poxy. My friend. Mujai yenda mahali baridi kama Colorado. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.